Bwana Chebukati na timu nzima ya tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi hapa nyumbani IEBC wamejitokeza na kumtetea William Samoei Ruto kuhusu ile story ambayo tulipiga juzi kati hapa, wakati ambapo NTV walituletea ripoti kuhusu shule ambazo ni ghost, yani ni shule lakini hakuna shughuli ambayo inaendelea. Acha hata shughuli ambayo inaendelea, hakuna madarasa, hakuna chochote, yani ni signpost kwamba bla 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 primary school ama bla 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 secondary school, lakini sasa hata yenyewe fence ndio wameweka mpaka gate, lakini humo ndani ni msitu tu, yani hakuna kitu ambacho kinaendelea. Na IEBC kama tu alivyoandika hapa, IEBC response after claims Ruto received votes from ghost polling stations. IEBC response after claims Ruto received votes from a ghost polling station. And hapa ni kusomea tu IEBC response to existence of alleged ghost polling stations in parts of Baringo, says reports are inaccurate and misleading. Obvious, wangejitokeza na kuweka clear kwamba sio kweli. Unajua siku zote wanatakaga kutudhihirishia kwamba William Samoei Ruto alishinda mchana kabisa, kuna nyingi alishinda vizuri, mtazamaji wangu, lakini kuna mambo mengi tu ambayo leo hii tukiwauliza wanakosa kujibu. Kwa mfano, tufungulieni server. Sawa, nyinyi mnajua location iko wapi, mnajua ufunguo, mnajua kila kitu. Haya, tufungulieni, pigeni hata picha basi tuone. Hawawezi kabisa, mtazamaji wangu. Lakini kitu ambacho kinatushangaza na hawa watu ni kwamba kwenye IEBC portal ukikuja Baringo County, constituency ya Baringo North, ward Barwesa, utakutana na polling station Kaptioni Girls High School kwenye portal. Lakini sasa ukirudi huku NTV utakutana na Kaptioni Girls High School, na bado inapatikana Baringo na mpaka inakura. Sasa hiyo ilitoka wapi? Ndio swali ambalo mtu anaweza kauliza. Hiyo ilitoka wapi? Kwa sababu kitu ambacho tunakiona hapa ni real, sio eti kitu ambacho kimekuwa cooked na hapana, imekuwa real. Ingia portal, nenda Baringo County, constituency Baringo North, Barwesa Ward. Second last polling station hapa ni Kaptioni Girls High School. Na hii Kaptioni Girls High School ndo ghost shule ambayo tunazungumzia. Sasa, okay, sawa. At the end of the day, sasa nataka niwaambie, na hii hapa inawaonyesha namna ambavyo there is nothing we can do about it. Si ni ukweli, there is nothing we can do about it. Hata kama yani hiyo ghost, hata kama hizo shule ni 100, leo hata tupate ni 100 hizo shule. Because I'm very sure hizo shule ziko nyingi sana. Tuseme hata tumezipata 100, ni nini tunaweza tukawafanyia? Ni nini tunaweza tukafanyia IEBC? Ni nini tunaweza tukamfanyia William Samoei Ruto? Hakuna, inabidi tuongee kama tunavyoongea sasa hivi. Bora tu watu washajua ukweli kwamba hiki na kile ndo kilifanyika. So mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Watu tunazungumzia mwaka 2027 itakuwaje? Tutazuiaje uwizi wa kura mwaka 2027? Kuna watu wanasema WJ wacha matokeo yatangazwe kwenye level ya county, yani pale county zikishakusanywa constituencies, wacha zikuje kwa county zitangazwe mara moja kwamba, kwa mfano, county ya Mombasa matokeo ni kama haya, rice bla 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 amepata hii, Kalonzo ama Raila amepata hii, Wajakoya ama nani amepata hii, alafu mwisho siku sisi, kwa sababu ikishatangazwa kwenye county si tutakuwa tushajua nani ameshinda. Kwa hata ikifika kule atungojei, ikifika Bomas atungojei Wafula Chebukati ama yuyo mwingine mpya ambaye atachaguliwa, hatutasubiri. Na sisi tuko sawa, tuko ready tu kuenda next step kwamba mtu ashatangazwa, tusubiri kama mtu atalalamika na nini na mambo kama hayo, you understand? But again, hatutakuwa tumesolve. Umenielewa? Hiyo idea ni nzuri, lakini bado hatutakuwa tumesolve issue ambayo inaendelea kutuletea stress hapa. Umenipata? You know, hata kama ingetangazwa Bomas, bora tu shajua counties, Mombasa County ina kura ngapi na rais amepata ngapi ama mpinzani wake amepata ngapi, bado it's the same thing. Umenielewa? It's the same thing. But sasa issue inatokea hapa kwa hizi ghost polling stations, kwa sababu zipo nyingi. That's what I'm sure, zipo nyingi sana.
Yaani kama siko nyingi, wewe utasubiri tangazo kwenye county, kumbe kuna watu ambao waliongezea hapa. Na sasa hiyo ndo inanileta kwenye point ya kwamba kuna umuhimu kubwa sana ya mtu kuwa na agents. Sasa mnaona, agents ni muhimu sana. But before tufike kwa agents, you know, hawa watu ni wajanja. Let me tell you, agents unaweza ukakuwa nao. But kuna kigos polling station iko sehemu fulani. Na ipo kabisa, mnaambiwa nyinyi ndo hamkupeleka agents wenu. So mlikuwa mnataka ku. Afu nyinyi wenyewe hamna proof kwamba hii ilikuwa ama haikuwa. No, these people can even build a new school with name, with everything, with classes, waweke mpaka chairs na nini. Wana uwezo wa kufanya hivyo. So msipo confirm easy polling stations, they will use them. Kwani kujenga tu madarasa shule kama 100 hivi, hiyo ni dakika ngapi kwa William Somali? Wiki, 1 week. Ama let's say 2 weeks, atakuwa amemaliza kujenga hizo shule. Na shughuli zitaendelea pale. Nyinyi mtabaki, imekuwaje? Shule ipo lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika. So number one, before hata tufike kwa agents, acha nikwambie namna ambavyo mnaweza mkamkamata William Samouto. Na si eti kwamba nakudhibitishia kwamba hii sasa ndo formula ambayo tukitumia hawezi akatangazwa, hapana. Ni tuna, si, sasa hivi tunaumiza akili. Yaani tunaumiza akili, tunajaribu tu kutafuta mbinu ambayo tunaweza tukatumia ili mambo yaende vizuri labda mwaka 2027. Hakikisheni kwamba mna confirm hizi locations. Yaani ukisikia kwanza watuwekee kwenye hiyo nani, tuone, yani dunia nzima ione. Tujue locations, polling stations zote tuzijue. Kila county, constituency, ward, polling stations ambazo zipo. Sasa wewe kama ni Kalonzo ama wewe ni Raila, hakikisha kwamba una list ya polling stations, hata kama sio zote, lakini una uhakika hii county nikienda constituency flani nitakutana na ward flani na kuna polling stations flani flani. Yani kuwa na uhakika. By the time tutakuwa tunamaliza kupiga kura, una uhakika na una kila kitu, una kila details. Hakuna kitu ambacho kina hang. Umenisoma? Hakuna kitu ambacho kina hang. Weka sasa agents. Hakuna, yani whether una feel hautapata kura au utapata kura, weka agent. Hata kama utatoka na kura ya agent, weka. Usipoweka, hiyo ndo watatumia kukupiga. It's very simple. Kufikia hapo utakuwa sure, like pale nimeshindwa, na kweli hata agent wako anaona umeshindwa. Umepata hapo? Lazima uonyeshe kwamba hapa nimeshinda. Hapa nimeshindwa, thibitisha. Kuna sehemu hatukuweka hata agents. Wachana na ghost polling stations. Kuna sehemu watu wengine hawakuweka agents. Akina Wajakoya, akina Raila, akina... Whether wewe ni mdogo unapata kura nyingi au ndo unapata kura nyingi, weka agent. Kuwa serious, weka agent. Kuna watu wanakuja tu hapa, hawana budget, hawajaweka agents, afu wanataka wapate kura. Hii sio eti nchi nyingine, hii hapa utaibwa bure, utaibwa. Weka hata kama unapata kura kidogo. Hiyo itasaidia kwenye upande wa security. Unajua vizuri bwana, hapa nimepata kura ngapi, pale nimepata kura ngapi, and mambo yanaenda vizuri. Usipoweka hivyo, we cheza na IBC. Cheza na IBC. Kura zinamalizika hivi, kila mtu kila mtu. Tunaenda pale, kinachotangazwa tunakiona kwamba hii polling station ilikuwa na hivi na hivi, na ndio kitu ambacho tumedhibitisha. Hapo mkisema eti sui mwanze story nyingi, sui huko sio lazima nipeleke agent, huko sina wafuasi, hiyo area hiyo ambayo hauna wafuasi, hiyo ndo watatumia. Umeelewa? So number one, jua polling stations zote wewe kama mgombea. Number two, usikose kuweka agents, itakusaidia kwenye security. Number three, by the time watakuwa wanamaliza uchaguzi, uwe na kura zako kutoka polling stations zote, na ziwe zinaendana na zile ambazo zimefikishwa kwenye portal au zimefikishwa IEBC. Just be sure. Usiwachie mtu nafasi. Ukimwachia, huyo mtu ako na akili. Ataongeza zake 2000, akuongezee 50. Ataenda sema chukue ya huyu aweke hapa.
mwisho siku si anayetangaza naye atatangaza tu, oh, utafanya nini? Mistake moja tu hivi yani wakitangaza wametangaza, you'll do nothing. Wakitangaza wachana na wewe, hata hiyo kesi usijaribu hata kufuatilia. Hiyo sahau. Ikishatangazwa IBC imeisha. Tena Ruto ametangazwa IBC imeisha ndugu yangu. Hata Supreme Court usifikirie. Hiyo imeenda. Sababu naye Martha Koome ama mtu yeyote ambaye atakuwa majaliwa, huyo atasema namna ambavyo inatakikana upande wa Kenya Kwanza, sio namna ambavyo inatakikana kikawaida, namna ambavyo inatakikana, yani kitu ambacho kinatakikana kabisa kikweli. Mimi naendelea tu kuachanua, so tuendelee kuumiza vichwa. Hiyo ni idea nyingine tu, tuendelee tu kuumiza vichwa, tutafute ni mbinu gani tunaweza kutumia kuzuia uwizi wa kura mwaka 2027. Na kuna unajua kuachilia sasa ndio itakuwa gani noma. Yaani kabla haijafika mtu kutangaza, hakikisha kwamba yani kila kitu kinaonekana like hii ndio hii. Very simple mtazamaji wangu. So hebu nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. I think project ya Pascal fundi ataanza kazi kesho. Kuna vitu vingine ambavyo hatujafanikiwa kupata, hatujapata milango, hatujapata dirisha, and bado tunaomba wale ambao wanaweza wakatusaidia hapo watusaidie, kwa sababu I'm very sure by Monday Tuesday tutakuwa tuna at least tunaona ni wapi tumekwama, and nitakuja hapa nitawaambia tu, alafu tutaona ni vipi tutafanya. Watazamaji wangu, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Asante kwa wote ambao tunaendelea kushirikiana kumchangia mzee Pascal na familia yake. Wanakuwa miongoni mwa watu ambao wameathirika pakubwa sana na mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini. Nyumba yao ilisombwa na maji huko Nyando Kisumu, na sasa hivi hawana sehemu pa kuishi, na anaomba msaada wa kujengewa nyumba kutoka kwetu. Sisi kama team Double Updates tumeamua kutoa kidogo chetu. Tunafanya challenge ya shilingi 50, na tunaamini tukishirikiana kwa muda wa wiki moja tutakuwa tumemjengea nyumba Pascal, ambaye pia ni mlemavu na alikuwa anategemea kazi yake ya kushona viatu ambayo sasa hivi imekuwa vigumu. Nambari ya kuchangia ni hii hapa kwenye screen, na naamini kila kitu kitawezekana. Asanteni.